Murumo na thifidi ya maigani shushio kiririe aikari amole mudandora na uthwa kumururuka kwirorera kira kira thinabere muthuri na mutumio mweni omakomero ni ruthingo rwa mwako urathiaga na mbere. Sasa mimi nilikuwa kwa juu hapa kwa nyumba ya madhe. Tukiwa hapo tukasikia kama lori ya mchanga inamwaga kokoto, ni kama lori ya kokoto inamwaga kokoto. Kumbe ni nyumba ilikuwa inaanguka. Ruthingororo rwerekana kwaga hinya na gucioka kuma nyumbaini ya gorofa ithathatu na gucioka kumoda nyumbere area ya maraikaraga na kumatiga na nguraro hiu. Bwana alikuwa na majira, alikuwa ameumia, alikuwa ameongea kichwa na mwili wote. Juu hiyo kitu iliporomoka ilianguka kutoka juu, limwangukia mwili wote. Burere yakoretwe kiringana no rituthi kuithatu hituku negiritanitio na ngero ino ona gutweka forithi marauga uthuthuria nduiketwo kuona kana mwakoyo ni urakinyaneire. Na hao majeruhi ambao walikuwa ndani ni mzee na bibi yake, wamepelekwa hospitali na kwa sasa hivi wako hospitalini, ijapo kwa tunapata habari kwamba huenda mmoja wao ameweza kulemewa na zile majeraha alipata mahali pale, na huyu ni mzee, but baadaye tutapata habari kamili kutoka kwa madaktari kule hospitalini. Maya makianika na guwe wa kofanio ni Matuika ni obete iguru wale ya maikaraga irimaine na siada siire mam. Itakuwa ni vigumu sana vile watu wataishi in future even, hata tukisema ati hii mvua ikifungua tusahau hii shida, bado itarudi kwa miaka zingine. Sasa itabidi watu serikali waangalia vizuri kabisa sasa. Kaunti ya Murang'a na Elgeyo Marakwet ilia thirikari ilanirire gukuriria hatikaine ya Matuika no kuratumeka Matuika ogwakia na itore inene ya Kapse Good Elgeyo Marakwet adomaga na matatone magithetio wikaro ni Matuika. This road imekuwa inasaidia watu kuleta maziwa ambayo siku ya lai kubebwa, na hata hivyo usingizi hakuna hata kidogo. We are so worried and we plead for the government to help us so that you are able to have peace. County ni ya Murang'a Commissioner Mohamed Bare ni aruteire mukana eji ya mahiga kware inerere kuraura akiugo hori wa baruti ino domo raho thia teri na woshogiriria Matuika mweno osio. Kawaida tunambia watu wahame kwa sehemu ya juu, watoke chini, watoke hapa ni sehemu ya juu ya Murang'a. So ile tutahambia watu mahali jingine ya juu utahambia ni wapi ukiwa Murang'a? Iko? Hakuna. Matora hata makarurumo kagema, wanyaga, muraradia nishigui mweshia kigumoga taga na keharu, nikumwewa kurakura netia dalirishi ya gotueka County ni ya Murang'a. Giri Fotera Inoro TV, jitago Julius, karidhi wa munenem.